narudia tena kuwasihi viongozi wetu wa dini kuendelea kuliombea taifa letu, lakini pia niwahimize waumini wetu kusali ili kuliombea taifa letu. Kamwe tusikubali shetani kupitia corona atuvuruge na kumsahau Mwenyezi Mungu. Huu ndio wakati wa kupambana na shetani corona kwa nguvu zote. Nina imani Mungu wetu siku zote atakuwa upande wetu, na mapambano haya yetu dhidi ya corona tutayashinda.